loss of the coral reef means that we lose that protective effect of the, you know, the coral reef. At the same time, we lose all the biodiversity, or a lot of the biodiversity that occurs in the ocean. We lose the ability to earn livelihoods through tourism and fishing. Mambo na kusafisha, mpangilio wake kila siku lazima tuende. Lazima tuende kwa sababu tuko na table ambazo ni 35. Lakini bila kusafisha kuna vitu vitamea hapo mpaka hiyo coral iwe kupumua kwake pia ni shida. People do pay to visit the Tengefu and that's a marine protected area. And that income kind of filters down to the community. Mimi ikifikia kwamba watu watakuwa wamejua vizuri umuhimu wa kuhifadhi mazingira yao na umuhimu wa kuregesha matumbawe vizuri, mimi nitasikia raha kwa sababu sisi kama wa coast huku shamba letu kubwa na sehemu yetu kubwa ya kufanya kazi ni bahari.